School watu wamekubodisha pale kwenye mtandao, watu wanasema una kichwa kubwa, una tumbo kubwa. Ipi imechangia? Ni wewe ndo unaongea. Huyu ndo anaongea. Sinikwambia mtoto mbaya huyu. Sikwambia mtoto ana mikosi huyu. Umemtoa wapi huyu? Wewe ndo unaongea. Kichwa wangu inakuhusia nini? Tumbo wangu inakuhusia nini? Unafanyika hapa leo? Ngoja kidogo. Nani? Na play to net. Nani? Na play to net. Kabisa. Niambieni. Cassy Pulina kwa leo. Kumbe mpira ngumu. Mpira ngumu. Kazi ngumu. Tunafanya mazoezi. Tunashukuru alhamdulillah. Nimepata mwito kubwa sana. Nina sign na timu kubwa sana Kenya. Timu moja kubwa sana. Wamenitafuta wakaniambia Cassy, tumeona umekuwa ukisupport talent, umekuwa ukifanya vitu, juzi umeonekana kwa boxer, juzi umeonekana kwa riadha, juzi mbona sasa wewe ndo ucheze? Sasa mimi ndo nacheza. Kabisa. So mbona like wacheza maybe unasema ukatwi? Sasa mbona unauliza maswali nini? Tunasema nimetafutwa na timu. Na timu yenye imenitafuta wameniambia Cassy, tumerealize mpira imeenda chini. Na kama wewe unaweza kuchangamua maneno ya sport, mbona usiingie kwa kiwanja? Si unaona ni Kimba? Wewe umeona Kimba? Umeona kwa video garden nento? Juzi mnafanya na kimbi. Tumewachana sasa na industry ya huko. Tumeingia sasa kwa sports. Tunafufua sports. Tunafanya kazi ya kufanya sports. So nimeambiwa na timu. Sijui niseme jina timu. Tuambie. Nitakuwa napita maktaba. Napita maktaba kwa sababu trials ni Januari. Lakini wameniambia kwanza kata 50 kg. 50 kg. Cause sai na weigh 135. 135. Nikitoa 50 kg ni ngapi? Nikitoa 50 inakuja ngapi? 75. Ni kwa laini. Ni kwenye pesa ndo ibalance na kichwa. Unajua kichwa pia kubwa. So mwili na balance na kichwa. Alafu sasa kitu niliniumiza roho, niliulizwa ng'ombe je zinachinjwa pale kichinjio. Pale slaughter house hiyo ya hapa inaitwa Dagoretti. Hakunanga ng'ombe yenye imepita 100 kg. Mtu akaniuliza wewe mbona uko na 135? Ikaniuma roho. Unapata point? Na pia mimi kama chawa rais, mnajua rais hawezi kuwa ati yeye ni mkonde na mimi ni mnono. So pia lazima boss wangu akikonda, mimi pia nikonde. Yes. Cassy, watu wamekubodisha pale kwenye mtandao, watu wanasema una kichwa kubwa, una tumbo kubwa. Ipi imechangia? Ni wewe ndo unaongea. Huyu ndo anaongea. Sinikwambia mtoto mbaya huyu. Sikwambia mtoto ana mikosi huyu. Umemtoa wapi huyu? Wewe ndo unaongea. Kichwa wangu inakuhusia nini? Tumbo wangu inakuhusia nini? Mimi kuna watu ambao wamenona chini na wamekonda juu. Mimi ni flexible. So nikikata na kata. Kichwa inaenda 75 ameniambia balance. Kwa sababu nikienda 65 kichwa inakuwa kubwa. So ninacheza 75 50 kg. Watu wa Nairobi wajua kwamba na cut down 50 kg. By January tarehe 13 nitakuwa niko na challenge ya kukata 50 kg. So Cassy anakata weight. Hiyo ni number 1. Number 2, tunataka tuhakikisha kwamba tumefufua tasnia ya mchezo Kenya mzima. Hata tunacheza mpira hapa. Ukikimbia hapa Nyanza watu wanakimbisha ngozi kama kitu kingine. Usiongee kuhusu hapa Uluyani, watu wanakimbisha ngozi kama kitu kingine. So tunataka kurudisha talanta. Tunataka kusupport uwe boxer, uwe nini, lakini kwa sasa hivi kupitia hiyo narudi kwa kiwanja na ndio niliambia hata juzi Gaucho. Yeye ni mcheza mpira. Akuje asainiwe acheze mpira. Unapata? Mambo ya Jacaranda imeisha. Watu waanze kufanya mchezo. Kimbi akuwe goalkeeper. Gaucho akuwe sijui namba 8. Songa kwa namba sijui namba 6, tusikume mbele hivi. Yes. Lakini ilikuwaje ikawa tu ni Cassy na wala sio wachezaji wengine? Ni jina kubwa. Cassy ni jina imevuka boda. Tanzania anajulikana. Kuna msanii anajulikana Tanzania kunishinda mimi. Wewe anajua hiyo maneno? Ajui, mwambie. Kuna msanii mwenye anajulikana kushinda Rwanda. Sahi. Nitajie msanii mwenye anajulikana. Mmoja tu nisikie. Taja msanii mmoja. Taja msanii mmoja mwenye nadhani ana jina kubwa Kenya. Nikwambie, taja mmoja. Ni wengi. Si ataje huyu. Wewe unajua msanii mgani Kenya? Taja msanii yote random. Cassy. Achana Cassy, jina kubwa tayari imeshavuka boda. Wewe unajua msanii mgani? Kenya. KRG. Boda nini? Ya Sirare. Sirare. Ringtone pia yako. Salga. Ikienda sana. Salga. Willy imeingia Dodoma. Ajengea da.
Bahati. Bahati. Inafika hapo kambani. Maybe Kasipul Januari kifika na bado hujakat 50 kg. Hii timu itafanya nini? Mtoto mpumbavu wewe. Amechanganyikiwa huyo. Nini itatokea? Wewe unaona na sweat ama sweat? Una sweat. Na sweat ama sweat? Sasa nimekata 2 kg kwa kukimbia tu hapa. Amba. Masaa mangapi? Aha. Wewe umekuja saa ngapi? Na mbona mnakuja kunichanganya? Sisi nafanya tizi, mnakuja kunichanganya. Mbona mnachanganya? Mbona siwafahamu nyinyi watoto? Mimi nimewarudilia na nawaambia kwamba tarehe 13 kama